Hi, mambo vipi? Leo nimekuja hapa kushare na wewe kitu ambacho natumia mimi mwenyewe, vile vile kina kazi nyingi sana, sio kazi tu moja, na kitakupa faida nzuri sana. Yaani hutatamani kitoke ndani mwako, hutatamani kiishi. Haya, kabla tujaendelea, kwanza niwasalimie. Habarini za saizi? Bwana asifiwe, asalamu aleikum. Na wengine mnasemaje? Nimesahau. Haya, ehem. Sasa basi, hichi nachoenda kushare na wewe hii hapa ni sabuni ambayo ni sabuni ya maji. Hii sabuni ya asili imetengenezwa special kwa ajili ya watu wote, naweza nikasema watu wote, kwa sababu ni kitu cha asili. Unapoambia kitu cha asili, ina maana kinadili na kitu na vitu au na ugonjwa ama na matatizo zaidi ya moja. Haya, mimi nitakueleza hii kwanza. Wakati naigundua hii kitu, wakati naigundua, mimi napenda sana kutafiti. Wakati naigundua hii kitu, ilielezo ni kwa ajili ya kusafisha, kujisafisha mwanamke, kujisafisha mwanamke. Haya, inasafisha vipi? Inaondoa uchafu sehemu za siri, inaondoa harufu ya shombo shombo, inaondoa fangasi, muwasho, sijui mnaita nini, STI. Kingine inaondoa, yani uchafu wote ambao unatoka sehemu za siri za mwanamke, magonjwa yote, sijui fangasi, kuwashwa, sijui UTI sugu, sijui na nini. Hii hapa inaondoa kila kitu. Haya, on top of that, ina balance pH ya uke wako. Kwa mwanamke ina balance pH ya uke wako, na vile vile ina, yani inachoenda kurekebisha kama uke wako umekuwa hauko katika hali ya kawaida ya ambapo mwanamke unatakiwa uwe vile, yani inaenda inarekebisha. Ina maana kama uke wako ulikuwa umetanuka kwa namna moja ama nyingine, inaenda inarudisha kama ilivyokuwa. Kama uke wako hauja, yani haujapata tatizo lolote kuhusiana na kutanuka ama kuharibika, itakuacha kama ulivyo. Kwa hiyo inaenda inarekebisha palipo na mapungufu, na maanisha. Haya, hiyo kwa mwanamke. Kwa mwanaume pia ni nzuri sana, hasa kwa sababu wote sisi ni binadamu, sawa? Wote sisi ni binadamu. Hamna wa kusema kwa kusimama na kusema kwamba fulani ni mchafu, fulani ananuka. Hapana, azilonga tumeumbwa sisi ya mwanadamu ni kutoa uchafu nje. Nasa ni jinsi gani wewe unavyojiweka. Ukijiachia kwamba wewe uchafu wako unavyotoka lazima ukuletee madhara. Madhara yake namaanisha kutoa harufu na nini na nini hivyo. Na hakuna mtu anayependa kukaa na mtu mwenye kunuka shombo, kunuka harufu. Haya, hata kwa mwanaume pia, ukienda ukaogea kule sehemu kule kwenye nini, kengele kule, inakuacha ukiwa freshi, hauna harufu yoyote ya jasho. Na vile vile kwa mwanaume inakusaidia kuchubuka, kwa sababu najua mnachubuka huku kwenye sehemu ya mapaja mwanaume, kule between kengele na mapaja kule kunakuwa kuna joto sana. Kwa hiyo unakuta wengine wanachubuka, wanababuka, na vile vile inatoa harufu ambayo sio nzuri. Kwa hiyo hii sabuni ni nzuri sana, yaani ni nzuri sana zaidi ya uzuri naouongelea hapa. Mengine napenda mtu atumie kitu nachomwambia, aniambie yeye kimemsaidia vipi. Haya, kwa mwanaume nimeshakwambia hivyo. Kitu kingine nilichokuja kudiscover kutokana na hii kitu ni aftershave. Ukishamaliza kunyoa ama huku ama kule sehemu zingine, sawa, ukanawia hii hapa, yaani fanya kama siku kama tatu au siku saba tangu umenyoa. Ogea kila siku, ogea kila siku, na unapoogea chukua mimina kidogo, ama chukua dodoki weka hapo, pitisha pitisha pitisha, unaoga kama kawaida. Hautasikia muwasho, hautasikia maupele, hautasikia yani dalili yoyote. Na vile vile kama ni kwapa ama sehemu hizi hapa hazitakuwa nyeusi kutokana na kunyoa. Unaona? Haya, hii ni kwa mwanamke na mwanaume.
siri nyingine hiyo nakupa. Haya, kingine sasa nilivyo discover kutokana na hii kitu. Ebana, kwanza kitu ambacho kina unajua wengi tunahangaika na vipodozi na lotion hii na lotion hii, lakini kitu ambacho kinakuja kutuharibia ni uso. Unashangaa, kwani uso wangu unakuwa na hili skin pores, inakuwa na vitobotobo kwenye pua, kwenye nani humu, sana sana humu. Why? Unashindwa kupata jibu kwa sababu unasema nakosea wapi? Usijali, na mimi nilikuwa kwenye hiyo situation kwa sababu nilikuwa najitahidi sana. Utapaka hicho, utapaka chaki, ukiangalia usoni. Jamani, nakosea nini? Mbona vitu vyote vya asili natengeneza napaka? Nimetengeneza leo hichi hapa napaka, sijui cha kuondoa nini, vitobo usoni na kuziba unapaka, lakini mbona vinazidi? Tatizo nikaja kugundua ni kwenye sabuni ambazo tunatumia usoni. Kwa sisi sote, mwanamke na mwanaume, angalia sabuni unaotumia usoni. Sabuni mara nyingi sana zinakuwa na wanakuwa wamezidisha, either wameweka mafuta mengi ama wameweka glycerin nyingi, ambayo ndio inasababisha sana kutokewa na vitundu usoni. Kama hauamini ninachokwambia, angalia sabuni unaotumia. Stop. Alafu angalia nini kitafuata. Kwa sasa baada ya kudiscover kwamba ni sabuni, nilikuja kugundua vipi kwanza. Unajua napenda kuongea kwa mifano na kwa action. Nilikuja kuna siku nilikuwa nimesafiri, nikaa sabuni ambayo nilikuwa natumia ambayo ndio ilikuwa inanipenda ikawa imeisha. Sasa nikajiuliza natumia nini? Nikajaribu kutumia sabuni nyingine tu. Kitu nilichogundua, nikaona yani zile skin pores nakuja sana mpaka mpaka ukifanya hivi unaona kuna uchafu kabisa mweupe yani umeitokeza kwa juu. Nikasema ni nini hichi? Oh, sasa wakati nawaza nini cha kufanya, nikasema anyway, hii kwa sababu ni nyingi na niko mbali, hebu ngoja nitumie hii hapa. Hey bwana, ha, nimetumia siku ya kwanza, nikachukua, napenda kuogea zile gloves, mfano naweza nikakupa hapa gloves kama hii hapa. Nadhani wengi ndo tunaweza tukaoge hivi. Nikakamata hii, nikaweka sabuni hivi. Nikamaliza safisha uso wangu, nikachukua sabu, hakuna kitu spendi kama hii. Nikasugua, nikasafisha kote. Yaani hiyo sehemu niliyokuwa mpaka nilikuwa nishaanza kuwa na weusi huku. Nikajiuliza nakosea wapi? Sipaki cream, nimefanya nini? No, nikatumia hii bwana. Sugua wole, kamaliza mtanawa. Kujishika hivi. Mbona nahisi kama sura yangu imekuwa hapana, ngoja nijaribu tena. Kajaribu kama siku tatu, nakuja kuangalia vizuri kwenye nani, kwenye kioo, najisogeza hivi, hakuna vitobo. Yaani vitobo vyote vimefunga. Nikasema faida nyingine hiyo. Evan, tangu hapo paka leo hii kitu mimi haitoki nyumbani kwangu, haitoki bafuni kwangu, inakaa bafuni. Kwa hiyo nikiona ni muda ambao nimeshajisafisha, hii hapa ndo natumia. After shave ni hii. Sijui unataka afu kwa wadada wa mama. Hii ukiwa kwenye mambo yetu, ukiwa na kwenye muda ule wa mambo yetu, I mean ukiwa period. Hii hapa ni nzuri sana kwa kujisafisha. Yaani unapenda kujisafisha kabla hujabadilisha pedi, unanawia hii sabuni. Yaani hautasikia hata wewe mwenyewe mpaka utakuwa na miss sometime. Hivi shombo ile ndio kwa na kipindi kile, mbona sasa sijielewi? Yaani unanukia vizuri. Namaanisha haunuki, yaani haina artificial, haina perfume, lakini itakuacha na harufu yako ya asili. Namaanisha itakuacha kama ulivyo. Yaani takataka ambazo hazitakiwi uwe nazo wewe lazima itaondoka zote. Aya, mtashangaa kwa nini inasaidia, labda ina chemical. Kwanza kwa wanawake tunakatazwa kuweka kitu chochote kule chini. Hii hapa imedhibitishwa na Wizara ya Afya kote, kwa sababu imedhibitishwa kwa kudili na magonjwa ya wanawake. Imedhibitishwa kote, yani mtu hata mtoto mdogo anaweza akatumia. Kwa hiyo kwa wamama ambao wana watoto wa kike, unaweza ukamchukulia pia akawa anajisafisha. Watoto wangu pia, mdogo yule,
Asasa watoto wa kiume, mwenye watoto wa kiume, kwa sababu wengi sana vitoto vya kiume vinakuwa vinapata UTI, unashindwa kuelewa ni kwa sababu gani. Ni maumbile yao ni rahisi sana kukamata bakteria, lakini ukiwa unamsafishia hii muda ule labda kamejisaidia, ukachukua kisabuni kidogo, baada ya kuchukua sabuni ya kawaida ukachukua kisabuni hicho ukamsafishia mtoto, huwezi kumsikia hata na shombo ya mkojo, huwezi kumsikia. Yani sijui nikwambie nini, yani nasikia raha. Hivyo basi hii hapa kwa kweli haitoki ndani mwangu. Nikupe tu amani. Haina perfume, imeandikwa no perfume, no alcohol, no chemicals. Na pia wanakuambia warning, do not combine with other soap product. Unaona? Yani usichanganye na sabuni zingine ambazo zina chemical, kwa sababu hii haina chemical kabisa, na ni suitable kwa watoto wakubwa, yani age zote, kwa ni suitable. Kwa hiyo namaanisha hakina aina chochote kichoongezewa. Ni vile nilivyokuja kudiscover kingine, nikajiuliza kuna nini mpaka itokee kwamba kila kitu yenyewe ina cover tu, kuna nini kina cover tu. Nikaja kuangalia vitu ambavyo vimetengenezewa hii kitu, aisee, ni vitu ambavyo viko strong sana. Vingine navyo ndani kama tea tree wote tunaijua, rooibos wote tunaijua. Kama ambao mjui, tea tree ni majani fulani hivi ambayo yanatumika sana katika kutengenezea dawa, kutengenezea chai, kutengenezea perfume, kutengenezea, yani ni dawa istoshi, yani ni dawa za miti shamba. Hivyo rooibos ni majani ya chai, majani yake ni dawa nzuri sana kwa magonjwa ya binadamu. Lavenda wote tunaijua. Sana sana huwa tunaziona essential o lavenda, lakini lavenda majani yake ni mazuri sana kwa tiba za kibinadamu. Tukaja kuna karendula, na yenyewe nimekuja kuifanyia utafiti, ni dawa nzuri sana kwa magonjwa hasa ya wanawake. Yani kama yani hii inakusafisha mpaka kizazi, kama kizazi chako kinakuwa ni cha mbali, inakusogeza kidogo. Kuna witch hazel and rosemary. Witch hazel pia ni nzuri sana, nitakuja na somo la witch hazel, kazi inayofanya kwa kweli. Ndio nikagundua kumbe vitu vyoko humu ndio venye nguvu vya kudili na vitu vyote ambavyo unakutana navyo, yani msongo wote wewe mwanamke unakutana nao. Hii kitu ni nzuri sana. Haya, kwa ambao wameshawahi kuitumia mniambie matokeo yake hapo chini. Kwa ambao hamjui jinsi ya kuipata, inapatikana Healthy Shop, maduka ya Healthy Shop. Kama hautaipata ni WhatsApp nitakutumia, popote pale ulipo Tanzania ama nje ya Tanzania nitakutumia. Kwa ambao wako nje ya East Africa unaweza ka order Amazon, wanaweza kaipata kwa hivyo. Kwa hiyo niambie, najua mimi napenda kuongea kwa confidence kwa sababu unakuwa na uhakika na kitu, spendi zile picha za after na before, kwa sababu what if na kudanganya, utadhibitisha vipi? Picha umeiona ya after na before, nimeedit, unakuja kujaribu, unapoteza muda wako, matokeo yake unachukia tu, yani kwa nini nimepoteza muda, kwa nini nimedanganywa, hizi after na before. Mimi napenda wewe ndio uniletee picha ya after na before, kwamba nimetumia, nilikuwa na kitu hichi hapa, nimetumia kimenisaidia. Napenda sana, nafurahi sana na napata nguvu, na vile vile na nawaombea sana. Haya, niambie kama unaifahamu wewe ishakusaidia nini, na kama uifahamu niambie jinsi, nitakuelekeza jinsi ya kuipata. Gharama yake si kubwa sana, ni pesa ndogo tu. Haya, niwatakie mchana mwema. I hope mtatumia, utakuja kuniletea majibu. Na kwa yule ambaye anasema, kuna niliona baadhi ya comment wasema kwamba najiedit, ila ukiipata hii ukaitumia kabla hujafanya chochote usoni, labda kufanya scrub au kufanya hizi, ukatumia kwanza hii hapa, utakuja kuungana na mimi. Dada hauedit video, na ngozi yangu imefanana na ya kwako. Mimi normally situmiagi makeup ya aina yoyote zaidi ya lip shine, lipstick na wanja. Hicho ndo ninachotumia mimi.